huko pia tafadhali karibia katika jina la huyu Brian na huyu mrembo Bwana asifiwe. Thank you so much. Bless you. Bariki. Bila hili ikiondoka, ndio hili wahubiri maana. Tunataka hii iwe a better life. Let's take a good life. Musifichwe mukae mbele maana labda akenda ngo mnajaribia tu ni ama kai ora kaje rio ama ora ya evo ora ngo ni eso ale mara noga ai koni ndrei wa wogori wow you look very smart tim mbona yaka kuvia lako ona ora Vamos, chupa.
watu wa huko watu wa wazee wa hapa shikieni hii huduma kabisa zani hapo ndio board member board member sana tunaona sisi tunamshikilia board member hata wanaingia board wao wao wana po sana karibu sana hiyo mama sisi ni muhimu anza kwa sasa yako kwenye elektroniki Sasa, how are you? Sasa, bless. Sasa, masika. Haya, tufikishe hapo sasa. Tufikishe hapo. Sasa, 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 t